Yesu. Jina lake lina herufi 4 peke yake. Unapoitaja jina la Yesu, unataja majina zaidi ya majina, maana jina la Yesu ni jina ambalo ndani yake lina nguvu. Jina la Yesu ndani yake lina upako. Jina la Yesu ukilitaja hata magonjwa huwa yanasikia. Jina la Yesu ukilitaja hata mapepo huwa yanasikia. Jina la Yesu ukilitaja hata laana huwa inasikia. Jina la Yesu unapolitaja kila kitu huwa kinatii sauti ya jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, yako majina mengi maarufu. Hata wewe pia ni maarufu, hata baba yako ni maarufu, hata mume wako ni maarufu, lakini umaarufu wa mume wako hautaweza kuzidi umaarufu wa Yesu. Yesu tunayemtangaza, yule ndio mwanaume wa wanaume ambaye yeye alitabiri akasema atakufa na siku ya 3 atafufuka. Ni kweli wengi walikufa hawakufufuka, hata mchomba wako alikufa hakufufuka, lakini huyu ninamzungumzia leo, huyu ni mwanaume wa wanaume. Yeye alisema atafufuka na kweli atafufuka. Yeye alisema ya kwamba saa itakuja atakayoteswa atakufa, lakini siku ya 3 atafufuka. Ninaleta ufufuo wa Yesu leo. Ninatangaza katika jina la Yesu, chochote kilichokufa kwenye maisha yako, wacha leo kifufuke. Chochote ambacho kilikuwa kimekufa kwenye maisha yako, kwa sababu leo kamanda Yesu amefufuka, wacha afufuke na kila kitu chako. Ninaongea na mtu mmoja hapa. Nisikilize wana wa Kigombe, nisikilize watu wa Kigombe. Nimeleta habari za Yesu, sijaleta habari za dini. Hata mimi nina dini yangu, hata wewe una dini yako, hata baba yako ana dini yake, lakini leo huyu Yesu ninayemtangaza, yeye hana dini. Huyu Yesu ninayemsema, yeye hana dini yote. Yeye anasema anawapenda wale wampendao, anawapenda wale wanaompenda. Ukimpenda Yesu na wewe utabarikiwa. Ukimpenda Yesu na wewe utafufuliwa. Ukimpenda Yesu maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Ninaongea na mtu mmoja hapa, ninaongea na watu wa Kigombe. Sikiliza wewe uliyekata tamaa, roho ya Bwana iko juu yangu. Nimekuja kukupa habari njema. Habari njema ni kwamba maisha yako bila Yesu hayatawezekana. Kuna mtu mmoja naongea naye amekata tamaa hapa. Kuna mtu mmoja ananisikia, anaona biashara ni ngumu, anaona uchumi haujakaa sawa, anatamani kuacha. Nisikilize mtu wa Mungu, nimeleta habari njema. Biashara yako inawezekana kabisa, ikiwa na Yesu itafanikiwa. Biashara yako ukikubali Yesu aingie, biashara yako lazima ibadilike. Ninaongea na mtu mmoja hapa. Kuna mtu mwingine anasema, wewe nabii ujui ninayoyapitia, nimeshafanya biashara nyingi lakini bado sijatajirika. Nisikilize, kufanya biashara nyingi haitakusaidia. Msaada peke yake uko kwa Yesu. Sikiliza nikwambie, kuna watu ambao wanafanya biashara ndio, lakini wao wanatumia ushirikina. Wewe mwenzangu, hauna hata ushirikina, hauna hata uganga, hauna hata uchawi. Njoo kwa Yesu, anakupenda. Njoo kwa Yesu, anakupenda. Njoo kwa Yesu, anakuhitaji. Njoo kwa Yesu, abadilishe maisha yako. Njoo kwa Yesu, abadilishe biashara. Njoo kwa Yesu, aongeze kipato chako. Sikiliza, ninaongea na mtu mmoja hapa. Nasikia mwanamke mmoja analia kwenye ndoa. Nasikia ndoa ambayo ina migogoro kila siku. Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Wewe unayenisikia, ndoa yako ni kweli umejitahidi kuomba ushauri kwa watu wengi, lakini hawaja kusaidia. Leo nimemleta Yesu. Yesu peke yake anaweza kukusaidia. Nimeleta habari za Yesu. Huyu Yesu hajaweshindwa kutengeneza ndoa yoyote. Anajiita yeye ni mfinyanzi. Anasemaga vilivyoharibika huwa anavifinyanga. Wacha Yesu leo afinyange ndoa yako. Kubali leo Yesu afinyange huyo mwanamume. Sikiliza, naongea na yule mwanaume ambaye ana mwanamke hajatulia kwenye ndoa. Unahisi mwanamke wako anachapuka. Nisikilize kwa makini, wewe ambaye umekaa kwenye ndoa yenye mawazo, umekaa kwenye ndoa yenye machozi. Sikiliza nikwambie, kumpiga mke wako haitakusaidia. Kumpiga
makofi mke wako haitasaidia, kwa maana hata ukimpiga hawezi badilika, na wewe mwenyewe ni shahidi. Tangu umeanza kumpiga hajabadilika. Dawa yake mpeleke kwa Yesu, dawa yake mpeleke kwa Yesu. Yesu anaweza. Sijui kama naongea na watu, sijui kama naongea na watu. Nisikilize kwa makini. Huyu ninayopiga habari zake ndiye kamanda wa makamanda. Huyu ninayopiga habari zake ndiye Yesu mwenyewe, ambaye yeye peke yake ndiye